kwa serious una DM Suchu? Unaweka honey na unaweka exclamation. Lakini mrume serious ni kina nani au una DM? Atuwe ni nini sasa mbona unijia kwa simu yangu? Sasa si simu yako ni yangu, simu yako. Simu yako yangu ni yangu, yako ni bonga yangu. Acha nitoa hapo. Natuwe tafadhali. Ngai, the last time unaingia, na nilikuwa nilikuwa simu yako. Tutakosania simu yangu. Tutakosana. Unaona nikishika simu yako? Na usishike kwa nini yangu? Ingia kwa simu yangu Gatwiri. Acha kunipoint. Ingia kwa simu yangu. Mpaka unaambia Ronaldo apembande, alikujibu? Alikujibu sana? Moja tatibu. Okay, harafu unambia, Rihanna, nice baby bump, I want to be your baby daddy. Na wadendi hata hako na baby daddy. Lakini sasa tuseme, for example, akubali. Listen, I'm a lot of self-esteem kama wega tu. I talk to whomever I want. I talk to whomever I want. Ukiendele hivo, hapo ndio low self-esteem itaanza. Lakini wewe kwa sofa ikuwa na esteem yenye uko nayo. Sababu sasa mimi ni msichana mrembo nilikupenda, sasa wewe unajiona on top of the world. Unaona sasa kama Vera anaweza kujibu seriously. I want to thank you on a date, Vera, you are very beautiful. Mtu aliachwa leo, kesho yake ako New York, na wewe honeymoon ulinipeleka Mugivi. Unaona sasa kama mtu, lakini mrube. Ulisema ilikuwa, ulisema it was fun. Ilikuwa fun, lakini si honeymoon. Kama hukuipenda ungeniambia, kama hukupenda ungeniambia. Ulikuwa nitosha. Wewe ni pretenda na nakwambia wewe ni pretenda. Hiyo siku. Ilikupeleka na mpaka ukakunywa mapombe hapo na ukakula nyama choma. Unaona watu wengine kama kina Saminda huko wanaenda Mugivi Australia. Hiyo sasa ndio kitu inakaa kama kitu yaani mu. Haitarisi Mugivi ni Mugivi. Wewe unapigiwa Panama, wewe unapigiwa Meru, wewe unapigiwa Mugivi ni Mugivi. Na ule ni Joseka Tutura. Unauzia na estimate Joseka Tutura wewe. Na hiyo nyama ilikuwa tamu. Usikuje kuniambia kitu hapa hivi. Mwanaume acha kulitoka hiyo topic na kuona sana. Yaani mpaka pretty vision yako jibu. Hai 17 mrome. Moja mbili hivi 17. Kisingia ungekosa kujibua moja, ungie simple boy. Umulize aliniingiza unbox kivipi. Wewe unakaanga hivi, unaona kuna peace sana kwa hii nyumba. Wacha nivuruge hii ng'ombe. Tusimiane sana. Mimi sikuvurugi nani anachakazi mimi. Na hii simu ukiguza tena Gatwiri. Utandu. Ukiguza hii simu tena Gatwiri. Utandu. Ai. Gai, mrembe. Mimi kwanza yenye imenimaliza kabisa. Na wewe acha kukasirika. Niache kukasirika, mimi unaingia kwa inbox yangu. Usijali ni DM nitakupa. Unaingia kwa DM sangu? Sasa umeweka simu kwa mfuko, hebu tuangalie ni nani amekujibu. Ni DM basi nitakujibu, upate at least ka esteem kabambe. Mkai, ai. Wewe na by the way mrume ulipe hiyo kwa kwajasi imeshapitisha. Mpaka unanimua kwa jasi ya 20 series. Kazi yako ni kundiye mwasichana warembo, wasichana wameekwa vizuri mpaka wanang'aa. Atiri, achana mimi. Can you get busy? Can you do something constructive? Sasa jiwe hata wewe mwanaume unalala mchana mnalalisha nini? Wewe nitafutie soksi. Nitafutie zile soksi zingine za brown. Na hizi. Achana hizo. Nitafutie zile za brown. Can you get just be useful. Siku ingeingia kwa simu za wanaume. Sasa wewe ujibiwi sasa unajiita mwanaume pia wewe. Hata hawakujibu. Pretty vision hapo kujibu.